mpaka ako na guts za kuimbia huyu msichana mwenye ameachana na boyfriend yake, na mimi bado niko hapa na hajaniambia tumeachana, bado tuna date. Hata saizi tumeongea asubuhi, nimeishi kutafuta Ariane Dashan, na venye mnajua ninapenda huyu mwanadada manzi, so nimekuja hapa kwa streets at least hii kitu ifikie imfikie raka, at least aone, unacheki ajue tu venye nampenda. Mimi nampenda duko sana manzi. Nataka kuambia kila mtu world mzima mimi ndio mpenzi wake wa Collo Music, na mimi sitakubali aende mwingine. Elewa wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi na fani amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi nisee, singekuwa nimefika 23,000 subscribers, kitu ambacho najifunia, kitu ambacho mnanifanya najisikia mtamu sana mjue. Anyway, leo niko na mshikaji fulani na kuna story fulani ambayo ilitanda sana, watu wengi sana wakaizungumzia, wakasema huyu jamaa bwana ana mapenzi ya kweli, alafu ndio hivyo hivi karibuni atakuja kumpata mchumba fulani. Huyu namzungumzia ni Collo Music. Collo Music alikuwa anaimbia sana Ariane Dashian ambaye ni mpenzi ambaye alikuwa mpenzi wa Goddy Hunch. Msiwe na habari kuwa kuna kitu fulani ambacho kimetokea cha kushangaza sana. So sitaki nizungumze sana. Hebu tuzungumze na mwanadada mwenyewe, tusikie anasemaje. Mambo vipi mamilo? Kwa sana. Uko freshi bavida? Niko freshi. Uko guda guda? Guda guda. Lakini mbona una furaha sana? Naona kama unanyongea hivi. Si tu, yani nasikia niko heartbroken. Ni kama njoo, mimi napenda Collo, Collo Music. Ni boyfriend yangu from kitambo sana. Tumekuwa tukidate 2019 mpaka saizi. Wow, kabla tujafika kwenye story ya Collo Music mamilo, hebu tuambie wewe ni nani na inakuwaje umenitafutaje mpaka umenipata alafu tumepiga story. Hebu waambie wewe ni nani, unafanya kitu gani labda? Oh, mimi ni Masidi Boss. Nafanya comedy na pranks pale YouTube. Yeah. Okay, kando na comedy na YouTube, umesema Collo ni mpenzi wako. Mlipatanaje labda? Tulipatana online. Ya, tulipatana online, tukadate kidogo, tukameet, tukaanza kumeet. Sasa ikakuwa hivyo, tunapendana sana. Mkameet mpaka mkakolana. Yeah, tulikulana na tukapendana vizuri. Hebu sasa tuelezee ni kitu gani ambacho labda kimekukera mpaka umefeel like uko heartbroken. Yaani mimi nakuanga job singiangi online sana sana. Sasa mimi kuingia hivi online naona msee ameimbia Ariane Dashian. Ana nimeimbia aje na mimi hajaniimbia. Tumedate miaka 3 hajaniimbia. Huyu ako na boyfriend yake wameachana, hata sijui kama wameachana ukweli. Anakuja anamuimbia wimbo, anamtaka ama. Hiyo ndio imenimbo sana. So labda wewe ulifikia Collo Music, Collo mwenyewe ukamwambia kitu ambacho unafanya sio kizuri ama? Because inakuwaje mpaka unasema ikuwe kwenye kamera, ama unataka mpaka Ariane Dashian ajue kabisa wewe ndio mpenzi wa Collo Music? Nataka kuambia kila mtu world mzima mimi ndio mpenzi wake wa Collo Music, na mimi sitakubali aende mwingine. Heri hata niendeka mote ukambani, mimi siwezi kubali. Okay, unajua juzi hivi alikuwa amesema akimkubali tu kuna nyumba fulani ambayo amemtafutia atampa. So inakuwaje mami leo? Wewe ashe kusurprise na nini? Ajaini surprise na kitu, hiyo ndio uchungu yangu inakujia hapo. Mimi ajaini surprise na kitu. Kunibaiye tu mafood, unajua labda nafikiria mimi napenda kukula. So chakula tu ndio amewahi ni surprise nayo, lakini kitu kama nyumba hajawahi, lakini amepromise Ariane akimkubali anampea nyumba hao, na mimi ajaini pea. Hata anakujanga kulala kwangu, ananikulia kwangu, ajai nipeleka kwake. Alafu anataka kupea Ariane nyumba, kwani yeye ni nani ama ako na nini chenye mimi sina? So in short, miaka 3 umeshdate naye, labda hujaifika kwa Collo Music? Sijaifika, yeye ukamuku. Yeah. Ni kitu gani ambacho labda kimekuzuia usiende kwake mamilo? Sijui, juu alisema naishi na brother. Naishi na brother yake. Wa wow, so uje fikiria kabisa kufika naye kabisa, hata kama ni brother yake umpige story naye, ama huwa apende kuonyesha kwa ndugu zake labda? Anaionyesha kwa mmoja na sister yake, lakini ajai nipeleka kwa nyumba. Tuli meet kwa hoteli hapo, tukapatana akanintroduce kwa hao wawili. Mamilo, don't you think kama ni is not proud of you, because kama mtu anakupenda hawezi fanya kitu kama hicho? Sindo nimeona, yani mpaka ako na guts za kuimbia huyu msichana mwenye ameachana na boyfriend yake, na mimi bado niko hapa na hajaniambia tumeachana, bado tuna date. Hata saizi tumeongea asubuhi, tuna date, lakini hajanifanyia kitu chochote. Mimi naona ni kama anaeka relationship yetu kama secret. So ushemuulizia labda hizo story, mbona hujaniambia, mbona unaimbia Ariane Dashian ambaye unajua kabisa ni wa Goddy Hunch, kitu kama hicho? Kama ulipomuulizia, kama ulimuulizia alisemaje? Nilimuuliza akasema hiyo ni just music, anafanya hivyo for pay, lakini mimi naona kama ako na feelings. Mbona mimi hajaimba wimbo kunihusu alipwe? Yeah, hiyo ndio shida yangu. Yeah. Okay, ni ujumbe gani labda utamfutumia Ariane Dashian ambaye bado labda atakusikiza na hii story ataipata vizuri?
Ariane, mimi nataka kumwambia hivi, Collo Music ni wangu na nisikupate hapo mimi naweza kufanyia chochote. Naweza kufanyia kitu, yani hautaiamini, nitakufanyia kitu mbaya sana. Wewe urudie Godi wako, uniachie Collo. Collo ni wangu kabisa. Yeah. Collo ni wako. Yeah. Una uhakika ni wako kabisa sababu yeye mwenyewe ndio hivyo same hajakubaliana kabisa sababu anakuweka kama secret sana mamilo. Don't you think anafanya kitu kibaya zaidi? Collo ni chali yangu na mimi nishamu introduce kwa kila mtu hadi anajua mamangu na alisema tuna plan kuolewa kuoana next year. Hmm. Yeah. So uone kabisa hiyo nini inaishia hapo mamilo unaona kama hiyo kitu inakuwa kama inaisha hivyo sababu yeye mwenyewe anataka aliendeshe na mamilo. So uone anakuchukulia kama anakuweka kama akupendi sana. Mimi ajai nionyesha kama anipendi juu kila kitu nikitaka usaidizi yoyote yeye unifanyia. Hakuna kitu amai kataa kunifanyia. Ana sacrifice lakini hajai sacrifice kitu kubwa kama hao. Mimi hiyo ni shida yangu. Mbona ame promise msichana akimkubali ampatie nyumba, mimi hajai nipatia hata kitu ya 10k kurudi chini hajai. So in short unajua kabisa ana mapesa. Ana pesa yeye. Mm. Ni kitu gani ashai kusurprise mpaka akasema wewe huyu Collo wangu mazee siwezi mwacha. Si alinifanyia birthday yangu kubwa mahali hapo kwa hoteli fulani hapo. Hiyo ndio siku nilikuwa na meet brother yake. Mm. Yeah. So labda alitumia how much? Kitu kama 50k. So wewe mwenyewe mbona usiniambie nikutafute nikupeleke kwa Collo because mimi mwenyewe najua place anaishi mpaka kwake nyumbani. Uniambie nikupeleke kule tupige story na yeye alafu muambie kwa kamera kabisa aache mambo na Ariendeshan akupende wewe. Naweza penda hivyo. Naweza penda hivyo aniambie mbele ya watu basi kama anipendi. Tuachane live. Juu hata juzi tulikuwa tunataka kuanza nini YouTube channel yetu na alikuwa ameniambia tunaanza YouTube channel. Sasa nashangaa sasa kama anaenda Ariane Dashian. Tena hiyo imeenda aje project tulikuwa nayo. Yeah. Okay, so ujumbe gani labda unaweza mpatia pia Collo Music because ni mtu wako na umesema ni mtu ambaye mnakaa naye pamoja kwa muda mrefu inakuwaje mamelewa hebu mpatie ujumbe. Collo Music, mimi nakupenda na najua pia unanipenda. Mimi kama unitaki uniambie live na kama unataka Ariane, uchoose saizi mapema lakini mimi sitaruhusu kitu ituzuie. Kitu Mungu kenye Mungu ameweka pamoja. No human being will separate. Ya yeah, Ariane pia usikie. Ya. Yeah. So asikie nini? Asikie atuachani hata kwa dawa. Ya yeah, akimkubali shauri yake. Yeah. Atakuwa anapoteza muda wake. Atakuwa anapoteza muda wake, arudie godi wake. Mm. Ya. Yeah. Okay mamilo, unajua ni story nzuri tumepiga na vitu vingi sana umesungumzia, umesema kabisa yani wewe ni wa Collo Music na Collo Music mwenyewe labda anapotezea hivi mwenyewe hata mwenyewe si unaona baada ya kushukua mpaka kwake nyumbani kitu ambacho labda mishangaza na mbona inakuwaje hivyo. Lakini mimi nimekupromise kabisa nitakupeleka kwake nyumbani. Mm-hmm. Alafu mpige story na yeye tuone inakuwaje kama anakukupenda kiukweli. Mm-hmm. Alafu what if ana mpenzi mwingine tofauti kando na Ariane Dashian because naona juzi ameimbia kuna song fulani ameimba inaitwa Diana. So mbona anapenda kutumia majina mademdem ama ana mwingine anaitwa Diana? Sijui kama ana mwingine anaitwa Diana ama labda ameimba Diana wa bahati. Ama ama labda ni crush yake. Hiyo Diana wa bahati ni crush yake maybe. Lakini mbona niimbi mimi? Hiyo ndo maybe akiimba ingine next time ni mimi. Mamilo, ushaimwambia kuimbia labda? Sijaimwambia. Na huwa anakuimbiaga mkiwa pamoja labda? Yeah, hiyo niimbia. Lakini na sauti nzuri si kweli? Yeah. Unapenda vile anaimba? Napenda kila kitu chake, yeah. Ah, kila kitu chake. Unamaanishaje Mamilo ukisema kila kitu? Si sauti yake, vile tu yeye anakuwa na sense of humor, alafu pia game ako sawa. Ako fresh barida. Maze, Collo Music Ariane, huyu amesema yani kwenye game ako fresh barida, shatipitisha. Hei unakojia nini ba? Anyway, lakini sisemi eti mwachane naye because mimi kusema Ariane Dashian anangosubiri nini sio kwa ubaya, lakini pia kama kilicho chako ni upigania sipo. Yeah, mimi lazima ni fight. I will fight for our love. Hii love lazima itakaa. Imekaa miaka 3 bila bila kusumbuana. Ariane haezi tusumbua. Ni kitu kidogo. Haezi kufanyia chochote. Haezi tufanyia kitu, ni kitu kidogo yeye sana. Yeah. Okay mamilo, nimeshukuru sana kwa story na wewe. So umesema huko kuna YouTube channel ambayo inaitwa Masi Deboz. Masi Deboz, unafanya nini umesema? Comedy? Nafanya comedy pranks, yeah. Okay, maze. So ni ushaim prank mpenzi wako labda? Ah, sijaim prank. Ndio tulikuwa tunapanga tuanze hiyo channel yetu tuibadilisha ikuwe ya couple. Sasa ameanza kuimbia wasichana, mimi niko worried. Yeah. So you feel like uwezi fanya kitu kama hicho naye? Sifanya saizi. So yeah. una stake na comedy yako mwanzo? Ya nafanya mwanzo comedy na hizi pranks na nitawafanyia interview kidogo wale couples. Nitakuwa nafanya interview how kisha kwa it's broken. Nitakuwa nafanyia couples waniambie how they met. Yeah, au kisha kwa it's broken labda ama gari ushakuwa it's broken. Mimi
ni tu Roy ananiambia bado ananipenda. Jua ajaniambia masisi kutaki. Yeah. Bado tuko pamoja. So inafaa tumtafute akwambie akutaki. Aniambie mbele ya kamera lakini niambie hivyo na move on. Siezi nini. Lakini at least nitakuwa nimejaribu. Sina nimekutafuta. Sure. Just taki ya kunyamaza tupoteleane. Yeah. Na ulijuaje Mamilo nimefanya interview? Wewe Mamilo ulifanya utafiti wako sana. Si mimi na watching nini zako? Yeah. So ukaona kabisa Colo Music anataka kukutoka ise. Anataka kunitoka na vile tumetoka faa. Njoo mtu tumetoka mbali. Yeah. Okay, nimeshukuru sana Mamilo kwa story, kupiga story na wewe kitu ambacho nimefurahikia sana. Na nadhani ujumbe utamfikia na mimi mwenyewe nitampigia simu. Hey, nimwambie tafadhali bwana kama una mpenzi ambaye anaitwa Masi, usimvunje roho because anakupenda. Si ndio Mamilo? Yeah, yeah. Nashukuru sana kwa muda wako Mamilo. Asante pia kwa kuja. Wah, John Cena. So leo nimepiga story sana na huyu Masi the boss, mshikaji fulani ambaye ni mtoto mtulivu, mtoto mzuri tu, nashangaa sana mbona Colo anataka aliende Shan. Sijui lakini. Anyway, ni uamuzi wa kila mtu na siko sure na kitu ambacho amesema kama lakini hivi kweli. Colo Music bana. Tulia na mpenzi wako ambaye ni Masi the boss because amesema mandate for 3 years. Si kitu ambacho cha mchezo mchezo. Na nyuma ya kamera mtu mbali kabisa, angezungumza mtu mbali, jua ni John Cena Silver maze. Subscribe kwenye channel yake angalau naye azidi kupaa zaidi. Na huyu mwanadada anasikia anaitwa Masi the boss. Pia fika kwenye channel yake usubscribe bana. Anataka kufanya mambo na ad breaks. Anyway, figure pale tu. Uone vizu anafanya lakini. Anyway, bye bye. Till next time.